Michael Were Mugosia. Kiharo ine kia utari kirafu gia Kariobangi Sharks magatamura na wega na kirafu gia Kakamega Homeboys gushanile gatha kana kuambiriria thake da cia miaraho moto sana na hapo basi ndipo mchezaji huyo wa Kariobangi Sharks Kariobangi Sharks marugamire na bainya guko nao Kakamega Homeboys makirugamira na bainya nyamurugamoine wa metha ya Rigi nahodha wa timu ya KK Homeboys Gushenishi shitana higuli itaria kere Taska FC ni omato gore tina pointi mrogo etatu na idha adhato na unedhudha wago dhaka beteka ikumina idha adhato. Matches are going to determine our consistency. We win matches then we'll take the league, but if we don't win, we cannot take the league. But our aim, our minds, our hearts are there. Kogena kuwa timu ya mufira wa moko ya Nyarari Malkia Strikers na maigerira kabe ya mehariria mwena wa mobadha na ili ya mego ikaragwa kahida gathi koinya shiokete. Nyafara wa Nyarari ishi Paul Bitok wetari ya rarea mobadha na rego taithiriri ya hanene kule ya dhaki ya kunora kule ya matigaretio na makiria. Itua rea guthi mobadha liokete na nedhudha wago kajogo wa dhafare ya guthi ya kore Florine wa Brazil kore ya marari mea beme ke mehariria bere ya guthi ya beteka ineshi ya Tokyo Olympics. Hado ini Hakameme TV jitakukulia wa Gishimu.